Hivi karibuni Rais William Ruto ametupilia mbali mtindo wa kuvalia suti inayoandamana na vazi la tai wakati wa ziara zake hapa nchini. Kwa muda wa wiki mbili, Rais William Ruto amekubatia kuvalia suti aina ya kauda wakati wa ziara zake za kikazi. Mtindo huu wa kuvalia suti aina ya kauda unaaminika kutoka nchini Australia mnamo mwaka wa 1970 na kukubatiwa sana na rais wa kwanza wa nchi ya Zambia. Rais Kenneth Kaunda alikubatia vazi hili alilokuwa akilivaa kila mara kwenye mikutano yake ya kisiasa. Rais William Ruto kwa upande wake anaonekana kuiga sana mfano wa huyu rais wa zamani wa nchi ya Zambia, Kenneth Kaunda.